Dakika tatu tatu, fasta fasta. Ah, we, dakika tatu. Lakini huyu jamaa mkorofi. Yaani Saitoti, kwa nini ni mkorofi? Kumbuka na ile jamaa yangu bao. Eh, yani itakuja naye. Saitoti, kwa nini wewe mkorofi? Hivi Saitoti amuone kwamba ni mkorofi huyu? Au nyie mmeishi naye kawaida mnamo? Ah, Saitoti si mkorofi wake, si mimi, si mkorofi mimi. Ah. Unaanza kumfundisha? Maneno yangu mimi. Ni mtu ambaye anasema kama ni kama mtu mkali. Ah, wewe. Si mkali sasa. Sasa wewe unajua maana mtu anaongea uko ukali na ukorofi, wewe ni mkorofi. Wewe ni mkorofi kwa sababu anataka kugura kitu kama anataka. Ehe, yani wewe. Sasa sisi tunaanza tunamtandika. Sina kuona. Eh? Sina kuona yani jinsi unavyofanya, yani unaonekana mkorofi. No, no, no. Umefundishwa wapi Kiingereza? Yaani Saitoti ni mkorofi. Lazima hapo utarajia tata boku hapo. Mwana sasa. Sasa yani nimeshatoa hela nyingi kiasi kwamba nimepungukiwa. Kama ni watu ambao ana kesho nakuepo. Kesho nakuepo. Mambe chali yako kama ana 500 hapo. Ah, kesho nakuepo. Ah. Kesho nakuepo. Mimi niko kicho mimi niko tu hapo. Ah, mimi mtoto mdogo sana, lakini nataka tumtulize, lakini hata hivi mnafaa kiboko, yani nataka apate kiboko sana haswa. Angekuepo yule nani? Yule mkuu wa boma yule. Ningemwambia kwanza akamchapa. Angemchapa sokoro. Yani angemchapa kiboko. Angempata, angempiga sana. Si yangu yule. Sawa, lakini huwezi kufanya kosa kwa kuacha. Hata kuacha lazima kuchape. Lazima kubutue. Wewe unataka kutumia makosa makubwa sana kwa wazee. Na kwa watu sio kwa wazee. Kwa sababu nimekutana naye. Asante. Asante. Kwa nini akija tunamwambia udio chapo. Kofi mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Anakochapa. Yeye atakao kupangia. Anaweza kumpa adhabu, nenda ulete nyani. Nyani. Huyu hataweza kuua nyani peke yake. Huyu anaweza. Hawezi. Unaweza kwenda peori peke yako. Mimi. Si wajuzi tu huyu. Mimi siendeki na watu watatu wawili nini peke yako tu. Ah, wewe. Huyu. Ndio mzee. Angalia anasema mzee. Huyu ni mzee. Baada kusema baba, anasema mzee. Ya pori kabisa huyu. Kwa nini sio wa pori? Anasema amekuja huko. Nitambii akai nini atavidini. Pesa kidogo. Akifika kule mlimani kule. Eh. Ni mnyewe.